angu. Hustler fan ni Fuliza. Haina shida kama ni Fuliza sikuwe Fuliza. Mimi naomba nikuulize swali moja daktari. Naomba nikuulize swali moja. Yes. Mimi mwenyewe nimechukua Hustler fan. Yes. Hata wananidai sasa hivi. Yes. 700. Yes. Nataka nikuulize swali. Yes. Ukinipa 500 sasa hivi. Yes. Sababu hiyo ndio. Yes. Minimum. Yes. Wewe nikikupa 500 sasa hivi. Yes. Biashara gani ambayo utaanza? Ukinipa 500 nitanunua rangi ya shilingi 100, nitanunua brush ya shilingi 100, nitanunua kitambaa kupanguza kiatu, na nitatafuta stool nitaweka na nitaanza kupiga rangi. Rangi pesa ngapi rangi? Rangi sahi, ukipata rangi yenye iko chini kabisa ni 100 nimekuambia. 100 rangi utapaka, uwezo kupaka ukuta huko. Siisemi kuhusu rangi ya kupaka ukuta, naongea kuhusu rangi unazunguza ya kupiga viatu rangi. All right. Yes. Rangi 100, yes, sio? Yes. Stool unaweza kuomba jirani. Hawezi kaomba. Labda sikiza kaka, mtu ambaye anapewa pesa kuanzisha biashara. Umepewa pesa kuanzisha biashara, sio tumepewa lazima kila kitu upate. If you are unataka kuwa na nini kitu mzuri, unataka kufanya biashara, utatafuta stool kutoka kwa jirani, utaenda ungojea watu wakitoka pale hivyo, utaweka stool, utachukua kitamba ya 100, rangi ya 100, brush ya 100 na utachukua kibuyu ukate, uingishe maji. Utoe rangi, hiyo ndio unaanza biashara. Swali langu ni. Yes. Hapa Nairobi bila pesa uwezi ukasurvive. Yes. To agree kwa yes. Umepewa 500. Yes. Ununue rangi ya 100. Yes. Stool tuseme ile chipa kwa 200. Stool ununui ndugu yangu shehe. Ununue stool. Daktari tulia. Yes. Tulia. Unaomba hata kiti ya plastic. Tulia daktari, yes. Kwanza nikuelezee. Stool 200. Yes. Ujanua stool ya customer. Yes. 200. Yes. 500 imekwisha. Babu, daktari tulia. 500 imekwisha. Kuna kanjo pale town ambao wanachukua, lazima uwe na license. Sio lazima uende town. Ile kazi. Sio lazima uende town. Si lazima town pia huku. Babu, kama hauna license, kuna babu, wale ambao unawapa 50. Kuna siku mvua inanyesha, kuna saa vumbi na kwa ukienda uchukue kiti ya plastic, uchukue block uweke, uchukue block nyingine uweke. Mtu ambaye anajituma atajituma tu ndugu yangu. Hauna reason ya kusema ya kwamba 500 iweze kuanzisha biashara. Nakwambia enda ukota block mbili kutoka kwa mjengo. Weka block moja ni wewe unakaa, block moja kukanyaga miguu. Omba kiti moja kama ni ya plastic. Chukua kibui hii ya 5 liters. Kata zinatupwa mingi pale. Chukua maji endo chote pale zinapitanga kwa runway zile zinapitanga pale kwa mitaro. Chukua maji safi utapata, kuna maji ambazo zinapita safi hata sasa ukitaka nikupeleke nitakupeleka. Chukua maji pale ama omba jirani akupe maji. Chukua kitambaa. Ni shilingi 100. Chukua brush ambayo ni shilingi 50. Chukua rangi ambayo ni 100. Kaa chini, ambia brother kuja. Kuja nikutolee hiyo kitu na nakupakia rangi na shilingi 20, shilingi 30. Cheza na hiyo maji, cheza na hiyo nini, cheza na kasabuni ka tembo. Utakuwa umepata. Ndugu yangu, mtu mvivu ni mtu mvivu. Unalipa rent. Yes? Rent sasa hivi ile chip sana ni 4000. Rent ya 500. Ya nyumba. Ya nyumba. Watu wanaishi na makazi. Sheka sisi tuliingia hapa Nairobi. Kwa hiyo daktari utaishi na kazi. Babu, acha nikwambie. Mimi nikiingia Nairobi nilikuwa naishi na aunti yangu. Na nilikuwa nalala chini kwa mattress pale kwa nyumba yake. Naamka asubuhi saa 11 napiga nyumba duster, naosha vyombo kwa sababu nimejua nimepewa accommodation. Nikitoka naenda kupiga hasa, nilikuwa natembea kutoka Kangemi naingia Nairobi, naenda naangalia paka mjengo. Mtu wa kujituma ni wa kujituma. Hauna sababu ya kusema huwezi kufanya kazi ati kwa sababu umepewa